barabara na sisi kama watu ya hapa Mangu Kalia
Police ko? Naitwa Starline Kiprotich. Mimi ni cousin wa Brian Kiprotich. Tunaishi eneo la Kapkelek, Kericho Town. Nimepata mshtuko mkubwa sana baada ya kupata habari kwa Brian alisha kupigwa risasi ya tumbo katokea sehemu nyingine. Kwa Brian saa hii ameweza kupoteza maisha yake na aliyehusika ni baadhi ya askari wenye alikuwa analinda machani chai karibuni. Na imekuwa ngumu sana kwa wenyeji wenye walikuwa karibu na marafiki, na tunahusunika sana. Na tumeumia tena kwa senator mimi na jificha Nairobi anashinda kutoka parliament. Mwingine naye nitakamtai aliadi jana maneno zingine haiwezi saidia sana. Kama sisi Brian alishutiwa akiwa haki, tunataka haki. Brian alishutiwa akiwa Finland. Kuna kijana amewawa hapa kwetu na askari. Alikuwa ameingia estate, alikuwa na miasola, anachotanga hii matawi ya chai mchanga akiuzauza akipata ya sabuni. Sasa leo kitu kama saa saba hivi tukasikia ati amewawa na askari, ati ameshikwa na akamwaga hiyo fumbi na akampiga risasi na akakatashwa mwenye alikuwa naye for 20 minutes ampeleke hospitali. Paka watu ya kambi wakashika ni mamiti ndio wakakuja wakafukuza maaskari, ndio huyo kijana wakashughulikia kufika hospitali kapata kama amekufa. Na pengine labda kwa maoni yako, uhusiano kati ya jamii na hizi kampuni za majani chai imewafaidi kwa njia yote? Kwa jamii tuseme, sasa hii kampuni ya chai tumejaribu kuambia serikali atutolee mashindi waandike watoto yetu, tuone mabadiliko yoyote. Tangu tunaimba machine sitoke ndio waandike vijana wetu. Sasa vile sasa machine inafanya kazi, vijana hawana kazi. Sasa wameamua kuchota hizo mfumbi wakichujuka ndio wanauza ndio wapate. Sasa tunaona hata hii majani chai saa hii vile sasa watoto wetu wameanza kuawa, atuone faida ya hii majani chai ya kampuni. Huyu kavana wetu Dr. Mutai akuja atuongeleshe kama kwa hii majani chai ni kuawa tu watoto wetu ama ni kushikwa tu kuwekwa gerezani ama awe. Hiyo ndio tulikuwa tunataka kwamba, na sasa akuja atuongeleshe vile tutakaa kama watoto wetu hawana kazi na wana hazo livo na wanawawa. Akuja atuambie bali tunaenda ama bali watoto wetu wataenda kuandika kazi ndio tu relax. Atafanya makosa jamaa ndio anatoa ile matani imeachwa na ile gari ama ile nini, ndio akuje hiyo mabaki ndio achisaidie naye. Bora sasa jamaa anapigwa risasi. Si angepelekwa kotini, there is rule of law. Mbona atapelekwa? Wacha jamaa angechukua apelekwe. Mbona risasi? Mbona risasi tumike? Sisi hatuna maandamano hii Kericho. Hatuna maandamano. Hata Ruto alikuwa hapa. Rais mwenyewe alikuwa hapa. Hatuna maandamano. We are a peaceful county. Lakini mbona sasa tufanyiwe hivi? Ama tunataka tuende maandamano? Hata sisi maisha iko juu.
Hatuna ya kuliza nayo watoto. Lakini tunaacha tu tunasema tuvumie serikali kidogo. Lakini tunaona wanatuchezea. Ama turudi kwa barabara. Sisi hatuwezi tishwa. Huyo mtoto anajitafutia. Na ana sio mwizi wala aibu kitu ya mtu. Hiyo mlimi fimbi anaenda asubuhi anachota anakuja kujitafutia riziki yake. Nikiwa ndani hata nikiwa wapi Chepson namuita. Uko wapi Brayo? Kimbia baka kwangu lete mzigo. Ameambia mawaze sina ya mafuta. Namuwekea mafuta. Sasa kusikia asubuhi ati ameenda hata jana nilisalimia kwa mlango yangu. Nimeshangaa kustuka nimestuka. Eh? Imeendia mibini nifike kweli ameenda ama bado. Alafu sasa serikali yetu jana walikuwa hapa. Alafu leo mtu anaua na ni watu wake wanaua. Kwa nini wanaua? Alafu wataka kufuruta mwingine kwele kwa msuru wale kumficha. Walikuwa wanampeleka watange pona. Kwa nini? Wamuwasa kumuwa mali ya huwa wamufuruta kuenda kwa mstuni. Kwa nini? Tunaomba nini serikali? Tunaomba serikali ifanye haki na itupe ilete yo mtu. Haki kwa mtu. Uyo mtoto wateke. Ni mtoto wateke. Kwa nini alinia uliwe juu ya fumbi? Mchanga yani. Si hata mchaya alienda kuiba. Achuli? Achuli? Hiyo vumbi anaenda kufanyia nini? Ni vumbi na sini kama mchanga hii ukichota alafu inatengenezwa hata ni ile ni ndio inaleta mbolea. Ndio analeta alafu anataka anapata kidogo ya kukula. Na sio mwizi.